can grant them sufficient reason. Patrick Ombogo na mwenzake Magoma Ayonga ambao ni wafanyi kazi wa Robinson Security hii leo walikuwa wageni kizimbani. Wawili hao wanakabiliwa na kesi ya kusambaza video ya CCTV iliyorekodi Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga tarehe 2 Juni saa 2 na dakika 20 hivi za usiku. Rais na Raila walionekana kwenye msafara katika barabara ya Kenyatta Avenue kukagua miradi jijini Nairobi. Wawili hao wameshtakiwa kwa kosa la utumizi mbaya wa habari za kidijitali kinyume na kipengee cha 17 sehemu ya kwanza cha utumizi wa kidijitali. Wawili hao hata hivyo walikana madai hayo, huku wakili anayewaongoza washtakiwa Danstan Omari akiambia koti kuwa ni sharti upande wa mashtaka kuwasilisha ushahidi mwanzo wa filamu hiyo ya CCTV kotini jinsi Rais na Raila walivyowasili jioni kabla ya kesi kung'oa nanga. Omari akiongeza kuwa wahusika tayari wameachishwa kazi na mwajiri kwa sababu ya kusambaza picha za Rais. And any other documentary evidence the prosecution intends to rely on. Hakimu Bernard Ochoi hata hivyo aliwaachilia wawili hao kwa dhamana ya shilingi 10,000 kila moja, huku kesi hiyo ikitarajiwa kutajwa tarehe 2 mwezi wa Julai. Lenox Sangre, Runinga K24, saa 1.